time ya kautosi aka hapa ambako leo nimekuletea. Kalete. Ehe. Sasa unajua kwamba kwenye msongo wa mawazo unasababisha mtu kutamani kujiua Yeah. Mara nyingi. Ndio. Yeye kisipo unaambiwa usipopata matibabu ya msongo kwa sababu ni ugonjwa Usipopata matibabu ambayo mara nyingi huwa yanakuwa ni matibabu ya kisaikolojia, basi wengi ambao hawapati matibabu huwa wanajiua. Hatari. Ehe. Sasa hii haka hapa ambako nakupa saizi ukachukue. Asilimia kubwa ya watu ambao wanajaribu kujiua, kutaka kujiua, huwa ni wanawake. Ila hawajiui. Yaani wanawake ambao wanataka wakiingia kwenye msongo wa mawazo, huwa wanajaribu kujiua. Yaani unakuta mtu kameza kama ni sumu, kafanya nini na nini. Ni mara tatu ya wanaume. Wanawake ni mara tatu ya wanaume. Tunawazidi wanaume. Yes, kwa kama mwanaume mmoja atajaribu kujiua, basi wanawake watatu watakuwa wamejaribu kujiua katika wakati huo huo. Sawa. Ila cha ajabu ni kwamba wanawake huwa hawajimalizi. Nafikiri kauoga fulani ambao kanatuingia wakati mwingine. Wakati mwingine hata na njia zenyewe za kujiua wanakuwa hawazijui. Umeelewa? Kwa unakuta mtu kama anajaribu kujiua labda kwa kumeza panado. Sikweli zina overdose labda kwa mfano labda, lakini hafi. Wenzetu nyinyi mnachukua moja kwa moja. Sasa sisi chagua njia hiyo inatoka nani? Wanaume. Asilimia kubwa ya watu ambao wakijaribu kujiua wanakufa ni wanaume. Sio wakijaribu, wanakuwa wamedhamiria. Yaani wanaojiua na kufa moja kwa moja ni wanaume. Na mwanamke mmoja anapo, yaani ni mara tatu. Wanaume kujiua wanaojiua, idadi ya wanaume wanaojiua ni mara tatu ya wanawake wanaojiua na kujimalizia. Kwa wanawake huwa wanajaribu tu, wanabiti. Alafu wanatulia. Alafu wanakaa mbali. Nafikiri pia na uoga, kauoga fulani. Kahofu fulani. Kwa sababu nyinyi wanaume mnajidai majasiri. Na wakati mwingine unaenda kujaribu kujiua sehemu ambapo hautapata msaada, kwa sababu unaambiwa mara nyingi mwanamke akiwa na msongo wa mawazo, huwa anajaribu kukaa karibu na watu. Anapenda kukaa karibu na watu. Anapenda kukaa na rafiki yake. Shosti yangu amenifanya hivi mwenzio. Uko wapi kwani? Yeah. Anaenda kumsimulia. Yaani unanielewa? Lakini mwanaume akiwa na msongo wa mawazo huwa anakimbia watu. Huko ndo anakwenda kujimalizia. Kwa nini anakaa zake tu huko? Siwezi kwenda kumwambia hata mshikaji wangu kwamba mwanamke wangu labda akafanya moja mbili tatu. Hapana. Siwezi hata kwenda kumsimulia mshikaji wangu. Nenda na kaa tu. Ndio maana wengi tunakufa kwa msongo wa mawazo, na wengi tunafikia kujiua kama wanaume. Poleni sana. Asante. Tunashukuru sana. Poleni. Na hii pole iende paka kwa Barnaba pia, kwa sababu Barnaba mapenzi yamemfanya yuko nyanga nyanga. Sikiliza hii hapa. Aka kawimbo kaongeze kwenye playlist yako kuanzia siku ya leo. Barnaba, ngoma inaitwa Nyanga Nyanga.